Thank you. For the first time since independence, Muwasco has brought water to Kambiti market. Murang’a County government has brought water to Kambiti market. Kambiti ward has about 20,000 residents. They did not have water. This is a good start. Of course, we are not saying we have achieved 100% our goal, no. But it's a good start, because once you connect this major market with water, you serve a very large proportion of the people of Lower Marago. Sasa saa zingine watoto wanaambiwa aende wakachote, kwa sababu hata pesa hakuna hapa. Sasa wanateremka mpaka chini. Hata saa hii, kama miaka mbili tatu imeisha, tulipotesha watoto watatu wakienda kuchota hiyo maji. Sasa kama maji imekuja karibu, tunaweza furahi, kwa sababu kama hiyo watoto tulipotesha, kama maji ilikuwa hapa, hatungeweza kuwapotesha tena. Watoto, na nyingi walikuwa wanabeba maji na vibuyu, ili waje watumie kwa kunywa na mengine watumie kwa kuosha. Kwa hivyo hata hali ya usafi darasani ilikuwa ni shida. Na hawa watoto ni wengi. Na ukiangalia hali ya watoto wengine, hapa wanatoka mbali. Na si pahali maji yako karibu, ati watatoka shuleni, waende wachukue maji, alafu warudi. Kwa hivyo ilikuwa ni asubuhi, ndio wabebe yale maji waje nayo. Kwa hivyo tunashukuru sana, kwa sababu maji ya mvua hata tumejaribu, lakini ni kiasi kidogo na mvua haiko mara nyingi.